Ninawasalimu katika jina la Kristo Bwana wetu asubuhi ya leo, na nimejisikia tujiunge pamoja ili kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Maana kwa nguvu zetu hatuwezi kushinda dunia, kushinda anasa za dunia, kushinda mambo ya ulimwengu. Bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi. Na maandiko yanashuhudia ya kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana wao ndio wana wa Mungu. Yaani katika dunia hii tusipoongozwa na Roho wa Mungu hatutakuwa wana. Na wana ndio watarithi ufalme wa mbinguni. Dunia mna shida, matatizo, ziki, vitisho mbalimbali. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza. Na pia maandiko yanashuhudia ya kuwa hatujui kuomba kama ilivyo, kama ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatuombea avec makina supira ya mkubwa, anatuombea kabisa kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wake atuongoze katika safari hii nzito, katika magumu iliyo katika dunia. Basi mbele ya kuendelea, tutaimba nyimbo fulani za wokovu kama vile Roho Mtakatifu atatuongoza, na tutaacha Bwana atusaidie. Tutaacha maombi, mwenyewe atuongoze. Asante kwa kujiunga pamoja nasi. Tutaimba wimbo wa wokovu namba yake ya 19. Wimbo wa wokovu namba ya 19. Mungu tunangoja wote, Roho wako takatifu. Tunaomba kwa imani, umtume hapa kwetu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Washa moto wako tena ndani ya mioyo yetu, hata vyote vya majani vitateketea sana. Mungu wetu, Mungu wetu,
tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu hatuwezi lolote. Bila Roho Mtakatifu hatutashinda. Bila Roho Mtakatifu hatutaweza. Bila Roho Mtakatifu tutafanya mambo yasiyokupendeza. Bila Roho Mtakatifu hatutaelewa hata kusoma maandiko. Hatutaelewa maandiko na kuyatafakari kama ilivyo. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tutaimba nyimbo za wokovu namba 115. Haleluya. Nataka kupokea baraka yake Mungu. Nataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Juu ya ahadi yake na pumzika sana. Aliahidi mimi kupata Roho yake. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayonijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Kanisa lake Mungu linaipata Mungu. Vijito vya baraka vinamiminwa sana. Furaha ya uzima ni kubwa kati yetu. Tuimbe haleluya, tumshukuru Yesu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Mawimbi ya wokovu yaliyofika kwetu. Mungu tunaomba ujaze sisi sote. Watakatifu wako watakasike sana. Waimbe haleluya, wamshukuru Yesu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Mawimbi ya wokovu yaliyofika kwetu. Mungu yatume ulimwenguni wote. Maelfu kati watu wapate kuokoka. Waimbe haleluya, wamshukuru Yesu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake anileteayo, anayenijaliza, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu, asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii wimbo nilikuwa na umrukia vitu fulani fulani. Tutaimba tena haya 3 na haya ya 4. Mawimbi ya wokovu yanatujia sasa. Mungu tunaomba ujaze sisi sote. Watakatifu wako watakasike sana. Tuimbe haleluya, tumshukuru Yesu.
Ni ahadi ya Bwana. Haleluya. Haleluya, ni ahadi ya Bwana. Alisema mimi naenda, lazima niende ili nimtume kwenye msaidizi. Alituahidi atatuma msaidizi, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye mamlaka, Roho wa Bwana. Tunamhitaji. Tunamhitaji. Haleluya. Tunamhitaji. Tutaendelea na wimbo huu wa namba ya 151. Mwokozi, moto safi wazi, tunataka moto wako juu yetu. Twaomba kwako leo Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto.
washa moto ndani yangu, washa moto ndani yangu, washa moto. Naomba moto juu yangu, ili nihudumu huku kwa upendo. Na uhitaji moto wako Baba, niwe na bidii nyingi na hodari juu ya madhabahu takatifu, inakuwekea moyo wangu juu ya sadaka yangu Mungu. Washa moto, washa moto, washa moto juu ya madhabahu takatifu, nakuwekea kanisa lako juu ya sadaka yangu Mungu. Washa moto, washa moto, washa moto juu ya madhabahu takatifu, nakuwekea jamaa langu juu ya sadaka yangu Mungu. Washa moto, washa moto, washa moto juu ya madhabahu takatifu, nakuwekea inji yangu Baba juu ya sadaka yangu Mungu. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Haleluya. Washa moto wako, washa moto wako, utujaze nguvu zako, utujaze nguvu zako, utusaidie. Utusaidie Bwana katika siku hizi za mwisho, siku za hatari, siku za vita, siku za matatizo. Tunakuhitaji, bila wewe hatutashinda. Roho wa Bwana, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Tunahitaji nguvu zako. Wagonjwa wanakuhitaji, wadhaifu wanakuhitaji, waliochoka safarini wanakuhitaji, walioshindwa wanakuhitaji. Maana nguvu zako zinatupatia nguvu mpya ya kusimama, ya kuendelea. Oh Baba, tunahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu anatuondolea uoga, anatuondolea hofu, anatuondolea mashaka, anatupatia ujasiri, anatupatia bidii na juhudi ya kuyafanya mapenzi yako, ya kushinda majaribu. Oh, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji, bila wewe hatuwezi lolote. Haleluya. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu, bila wewe mimi siwezi kamwe. Ni dhaifu wa roho na mwili. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu, bila wewe mimi siwezi kamwe. Ni dhaifu wa roho na mwili. Uwe wimbo wangu na wokovu pia.
unitie nguvu pale ninaposhindwa. Msaada wako uonekane shidani. Uwe wimbo wangu na wokovu pia, Roho wa Bwana. Unitie nguvu pale ninaposhindwa. Msaada wako uonekane shidani. Nikikutana vikwazo maishani, haleluya, nipe moyo wa uvumilivu bila lawama. Ninataka kuwa baraka kwa watu wote. Nikikutana vikwazo maishani, nipe roho ya uvumilivu bila lawama. Ninataka kuwa baraka kwa watu wote. Haleluya. Rehema na fadhili zako zinifuate siku zote nitakazoishi hapa duniani. Unitakase niwe safi Bwana wangu. Uhifadhi moyo wangu. Rehema na fadhili zako zinifuate Baba siku zote nitakazoishi hapa duniani. Unitakase niwe safi Bwana wangu. Uhifadhi moyo wangu. Rehema na fadhili zako zinifuate siku zote nitakazoishi. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Baba, asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba kwa neema yako. Asante Mwokozi kwa rehema zako. Asante Mfalme kwa huruma zako. Asante kimbilio kwa msaada wako wakati wa shida, wakati wa machozi, wakati wa vita. Msaada wako wa karibu unatusaidia, unatufariji tunapolia. Asante kwa yote unayotenda maishani mwetu. Asante kwa uongozi wako Bwana wa majeshi. Asante kwa yote. Asante kwa neema. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa wokovu umetupa bure. Asante Kristo kwa kututia moyo mkuu katika vita, katika jangwa na majaribu ya duniani. Asante kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Umemtuma kwetu naye yuko ndani yetu, anakaa ndani yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Tunasema asante kwa mawimbi haya uliyoyatuma kwetu Baba, tukiombea wengine ambao wamechoka safarini, ambao wameshindwa, ambao hawawezi, ambao wamerudi nyuma, ambao wamekata tamaa, ambao wamelala usingizi wa mauti. Wanahitaji msaada wako, wanahitaji kuamshwa, wanahitaji kuamshwa. Waliolala waamuke, waliokufa wafufuke. Bwana, uwafufue. Ni wewe una uwezo, una amri, una nguvu, una mamlaka. Kumbuka wenzetu, wengi wamechoka, wengi wamekosa hata nguvu ya kuomba,
Wengi hawasomi hata neno lako. Wengi hawatafakari hata neno lako. Wengi wamekuwa katika vifungo. Wengi wamekuwa vipofu. Wengi wamekuwa viziwi. Wengi wamefungwa. Wengi wamesetwa. Bwana, tunakuhitaji. Tembelea dada huyu. Tembelea mama huyu. Tembelea kijana huyu, baba huyu, ndugu huyu. Mtie nguvu, umtie nguvu mahali anashindwa, mahali hawezi. Umtie nguvu Bwana, umtie nguvu Yesu. Sema neno moja tu. Sema neno moja Bwana. Sema neno moja Yesu. Sema neno moja, maana neno moja toka kwako yatosha. Ulisema neno moja, mara shwari ikawa baharini. Neno moja toka kwako Mungu wetu inatosha. Tukiomba nguvu kwa makanisa. Kanisa linakuhitaji. Kanisa lako ulimwenguni linakuhitaji. Linahitaji msaada wako. Linahitaji nguvu zako. Acha kanisa liongozwe na Roho wako. Acha kanisa liongozwe na Roho wako Bwana. Watumishi wako wanakuhitaji. Viongozi, wachungaji, wainjilisti, waimbaji, waombaji, wa misionari. Baba, tunakuhitaji katika siku za mwisho. Siku za hatari Mungu wetu. Bila msaada wako hatutaweza. Baba, tusaidie, tutoe neno lako, tuhubiri habari njema kwa ujasiri na bidii, bila kuogopa, bila kutishwa na jambo lolote. Maana Roho Mtakatifu anatupa ujasiri. Roho Mtakatifu anaondoa uoga na mashaka na hofu. Roho Mtakatifu, haleluya, haleluya. Tuna haja ya Roho wako Bwana. Tuingie hapo na tutoka hapo. Roho wako hatufunulie mambo yajayo, mambo ya kesho. Tunahitaji Roho wako. Haleluya. Tunahitaji Roho wako Kristo. Kama vile ulivyojia wengine kale, wenzetu wa kale, mitume na manabii. Wenzetu wa kale walikuwa wakinyosha mikono kwa wagonjwa na wagonjwa wanapata afya. Walikuwa wakiamuru na wenye pepo wanafunguliwa pepo wabaya wanakimbia. Walikuwa wakisema, Baba, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea. Ninajua wewe yule jana, leo na hata milele. Tunakuhitaji hata sasa. Ninajua uko unatenda na unaendelea kutenda, lakini tunakuhitaji zaidi, zaidi. Mawimbi hii Bwana yafike mahali pote ulimwenguni. Tuwe wengi, tuwe wengi. Maana watenda kazi ni wachache na mavuno ni mengi. Tunahitaji Roho wako. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Tutatafakari wimbo wa wokovu namba 294. Haleluya. Utume Roho yako juu yetu, kama ulivyofanya hapo kale. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Utume Roho yako juu yetu, kama ulivyofanya siku ile. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Mtume Petro
mikono yako uinyoshe sasa, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa uwaponye kati yetu, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa uwaponye kati yetu. Haleluya. Uwaamshe waliosinzia Baba, waliochoka huko safarini. Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako. Bwana, utujie kama kale haleluya, haleluya. Yo. Wengi wanazubaa, wengi wamelala usingizi, wengi wamechoka, wameshindwa, wengi wanapofushwa macho, wengi hawaoni, wengi ni vipofu. Adui anawaletea vitisho ili wasahau mambo ya muhimu, ili wasahau mambo ya kwanza, mapriorite ya maisha yao. Wengi wamebebwa sana na kufikiria sana mambo ya maisha. Ona taifa la nchi ya Kongo, wengi wanafikiria sana na kuwaza sana juu ya vita hii ambayo wanayopitia. Wanasahau. Haleluya. Kwanza kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Wanasahau kwanza kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Ndio mengine yanakuja baadaye. Wangelitafuta kwanza uso wa Bwana, lakini wako wanazubaa, na adui amepata nafasi. Analeta shughuli, vilio, vitisho, vita. Maana yeye huja ili kuiba, kuua, kuvunja na kuharibu, ili watu wasahau jambo la muhimu. Watu wasipotafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, wakiwa katika mambo mengi, na siku ya kufa ikitimia, wataenda wapi? Watakuwa wapi? Kumbe tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni.
Maandiko yaliyo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14 hadi 15. Tafakari sana hayo maandiko. Ikiwa watu walioitwa kwa jina lako wakijinyenyekeza, wakitafuta uso wangu, wakiomba, wakiacha njia zao mbaya, Bwana wa majeshi, Baba wa mbinguni, Baba wa neema, Baba wa huruma, Baba wa huruma, Baba wa huruma. Baba, unajua ya kuwa baba yangu sio rahisi. Watu wengi washuki, lakini tazama wale wachache Mungu, wale wachache wanaojimimina mbele yako, wale wachache wanaotafuta uso wako. Bwana, tafadhali. Ulimsikia Musa ulipotaka kuangamiza, kuteketeza. Bwana, Musa alikuja mbele zako, aliombea taifa lake, akakusihi Bwana, ukageuza hasira yako. Hata Danieli aliomba juu ya taifa lake. Maandiko yanashuhudia kwa unamtafuta mtu mmoja atakayesimama. Bwana, ninajua tuko zaidi ya mtu mmoja. Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu wa baraka. Baba, usitutazame sisi, lakini tazama huruma zako, tazama neema yako Mungu, tazama jina lako. Mara sisi hatufai, hatustahili. Sisi ni wadhaifu, wanadamu. Mara tunashindwa, tunachoka, tunageuka, tunabadilika. Lakini wewe yule jana, leo na hata milele. Haubadiliki, haugeuki, haushindwi, hautishi. Sisi vitisho vinaturudisha nyuma, hofu inaturudisha nyuma. Baba, tunapoona milima mbele yetu tunaogopa. Lakini wewe Bwana haubadiliki. Jitazame wewe Bwana. Neema yako itufunike, huruma zako zitufunike. Bwana, na damu yako ituoshe, na Roho Mtakatifu atusaidie. Roho wa neema, asante kwa kutuombea. Tunashuka na kunyenyekea mbele zako, tunatafuta uso wako, tunakuomba kwa huruma zako, kwa huruma zako, kwa huruma zako. Tusaidie, saidia nchi yako ya Kongo, saidia nchi yako ya Kongo, nchi yangu ya Kongo. Moto wako ushuke, utawale, utakase, usafishe, uoshe, ubariki, uinue. Yesu, kwa huruma, saidia ulimwengu mzima, ulete uamsho. Ulimwengu mzima unakuhitaji. Tunainua mikono yetu juu, macho yetu yanakutazamia. Tunakukimbilia ili tusiaibike milele. Tunakukimbilia, utupe mwisho mzuri, tumalize safari yetu kwa salama, tushinde ulimwengu Bwana. Siku moja tukuone katika ufalme wako. Utusaidie Baba kuvipiga vita vyema, kulinda imani yetu. Utusaidie kusonga mbele, utusaidie kukupendeza, utusaidie kufanya mapenzi yako. Utusaidie Mwokozi. Tusivutwe na ulimwengu, lakini tushinde ulimwengu.
na tuna imani kwa neno lako. Ulisema jipeni moyo duniani mnaziki. Mimi nimeshinda ulimwengu na mambo yake, na ninyi jipeni moyo. Tunakutegemea na tunakutazamia. Na kubariki Bwana, na kwa wote ambao wanatusikiliza, uwabariki pia, na neema yako iwe juu yetu. Haleluya. Asante. Asante Yesu. Basi tunamshukuru Mungu. Tutamaliza na wimbo ya 78. Nina uzima wa milele. Nina uzima wa milele, natumaini ni imara, mbinguni nitaona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha. Mbinguni nitaona Yesu Mwokozi wangu kwa furaha. Nina urithi bora huko, unaolindwa hata mwisho, na kila siku ya jaribu natiwa nguvu na neema, na kila siku ya jaribu natiwa nguvu na neema. Namushukuru Mungu wangu, ananitunza siku zote, katika shida na taabu, kwa hiyo sisumbuki tena. Katika shida na taabu, kwa hiyo sisumbuki tena. Rohoni mwangu ni amani, naimba kwa furaha kubwa, nikiongozwa naye Yesu, naendelea kwa salama. Nikiongozwa naye Yesu, naendelea kwa salama. He Bwana Yesu, unifunze, haleluya, kutumikia wewe vema, wakati ubakio tena wa mwendo wangu duniani. Wakati ubakio tena wa mwendo wangu duniani. Haleluya. He Bwana Yesu wetu,
unifunze Baba yangu kukutumikia wewe vema Baba, wakati ubakio tena wa mwendo wangu duniani. Wakati ubakio tena wa mwendo wangu duniani. Haleluya. Asante kwa kutusaidia kugomboa wakati. Tugomboe wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Tusaidie kukutumikia wewe vema. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu namba 145, ile haya yake ya mwisho, anasema naona maisha ni yenye maana ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie, atuwezeshe kushinda, atuwezeshe. Basi barikiwe na Bwana. Nawatakia mchana mwema. Mungu awabariki.